Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Ojo, ya wanangu wanajua kama mina kamua, eh. Madem wanajua ndo mana wanasumbua nani. Ka boogie game, chata kwa madem sika ukizo rap. Ka draw the ATM na mabove, kama jeans wa chob, wanadabika. Mbuka verse easy, my MCs wanatapika. Nani ka funika, mimchizi sobo tandika, kanot mina cha cha. Mina chanika, na leo na chanika katika kipindi cha kibabe, kipindi cha wajanja, afu niko na dada angu Sauda Mulima, alafu yapa ongea na Sauda. Mambo TV, ndo TV pendwa. Wakosaji sasa, kila siku, call me Shetta. Okay, ya baba Kaila! Ongea na Sauda, kila Jumamosi na Jumapili, saa 3 kamili usiku, ndani ya Mambo TV Swahili.